Swali la kwanza ni tunauliza, kuna sababu gani kuwa na manabii ambapo Yesu ameshafika ulimwenguni? Sasa manabii wa nini? Kwa nini watu wanazuka siku hizi wanajiita manabii? Hao hawaoni ni redundant, hawahitajiki? Swali hili linatokana na uelewa wa maana ya unabii. Nabii toka Agano la Kale na hata kwa sasa tuelewe hivyo kwamba ni karama ya kimungu, ni wito wa kimungu. Nabii hawezi kujiteua mwenyewe, kujiita mwenyewe kwamba ni nabii. Nabii ni mtu aliyeteuliwa na Mungu kuwa kinywa chake kwa wanadamu, sio kwa ajili yake mwenyewe. Mtu aliyetumwa na Mungu na kuteuliwa na Mungu na anaongozwa na Roho wa Mungu kwa ajili ya watu wake, na ni kiongozi wa kanisa la Mungu. Kanisa ni kumaanisha watu wa Mungu, taifa la Mungu. Nabii alikuwa na kazi kadhaa kama walivyokuwa makuhani pia na wafalme pia. Manabii walikuwa ni watu ambao sio katika katiba ya Kiyahudi. Nikishawaeleza, hawakuwa na vigezo. Katika katiba ya Wayahudi ni Torati, nijue hilo, kanuni yao. Katiba ya Wayahudi ni Torati, na kwa hiyo hakuna sheria iliyowekwa katika Torati imhusuyo nabii, ila tu wanaonywa manabii wasiwe watu waongo na kupotosha watu. Nabii wa namna huyo auawe, kuwa hivyo. Lakini hakuna utaratibu wa kumchagua nabii, hakuna utaratibu wa kumteua na nabii, tofauti na makuhani ambao waliwekewa utaratibu na Torati kuwa walikuwa kutoka ukoo au kabila la Walawi na katika ukoo wa Aroni. Hizo ndio taratibu zimewekwa na Torati, lakini nabii walikuwa nje ya Torati. Ndio maana walikuwa wana uwezo na uhuru wa kumulika kila upande, kila sehemu ya jamii ya Wayahudi. Walikuwa huru kiasi kwamba waliweza hata kumchambua mfalme. Mfalme katika Torati anatoka katika ukoo wa Yuda. Ni Torati, ni katiba. Huwezi kuwa nabii, huwezi kuwa mfalme wa Wayahudi kama wewe sio kutoka kabila la Yuda. Ni Torati yao. Huwezi kuwa kuhani kama wewe sio Mlawi. Lakini hakuna sharti lolote kwa nabii. Nabii alitokeza from nowhere, na hata kama angeweza kuwa wa kabila lolote hili, isipokuwa tu awe ameitwa na kuteuliwa na kutumwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo manabii walikuwa answerable, waliwajibika kwa Mungu na walitekeleza kile walichoitiwa kufanya katika jamii ya watu wa Mungu. Kutokana na hilo, manabii kama nilivyosema walikuwa huru na waliweza kumchambua, hata kumlaumu, hata kumkondemu, hata kumhukumu mfalme. Walikuwa wanaweza kuhukumu makuhani, walikuwa wanaweza kuwahukumu watu yote ule. Lakini kigezo kikuu
walichokifuata ni mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yako katika kushika agano. Agano lao kuu lile la Sinai, amri za Mungu na vipengele vyake, masharti ya lile agano la Sinai. Amri za Mungu ni masharti ya lile agano, na kama wanavunja au kutokuwa waaminifu kwa agano, nabii alipelekwa kwao kuwaonya, kuwaelekeza kwamba mmekiuka, mmevunja agano lenu na hatari ipo. Aliwaonya awe nani asiwe nani, kama unavunja agano au unakuwa mmeabudu miungu mingine, mmefuata kanuni zenu, mmezitunga. Nabii alijitokeza, aliitwa na Mungu kuwaonya watu wake, mmevunja agano. Awe ni mfalme, awe kuhani, wanaenda kuabudu masanamu, wanaenda kufanya mambo ambayo yamekatazwa na agano, masharti ya agano, the commandments and its precepts and ordinances, walikuwa wanawaonya. Kwa hiyo manabii walitokeza mara kwa mara, na mara nyingine hawakupatikana. Kama Mungu amewaacha, hatumi nabii. Ni ishara kubwa sana. Mungu asipotuma nabii, watu hao wana hali ngumu, sababu ndiye alikuwa dira ya taifa la Mungu. Kwa hiyo manabii hawakuwa na kazi tu. Sasa hii ni ndio sababu hawakuwa tu na kazi ya kutabiri yajayo. No. Sasa hapa huyu anauliza swali lile, yeye anadhani nabii ni mtabiri. Is a soothsayer, mtu ambaye anasema mambo yajayo, au anahusu tu mambo ya Masia. Hapana, nabii alikuwa anahusu mambo ya maisha ya watu, kama yanafuata mapenzi ya Mungu au la. Ndio nabii alikuwa anazungumzia, na ndio kazi ya nabii. Kwa hiyo nabii alikuwa ni kinywa cha Mungu kwa watu wake, is the mouthpiece of God. Na alikuwa na kazi mbili kuu. Alikuwa anasikiliza sauti ya Mungu toka maandiko, toka anavyojifunua kwao, labda hata kwenye theophany, kutokeza kwa Mungu. Hata Mungu anamuita, anamwambia waambie watu wangu hivi. Kwa hiyo nabii, ili watu wake waaminifu, na hata wakati walikosea wakatetereka, Mungu kwa upendo wake alimtuma mtu kati yao awakumbushe warudi nyuma, warudi wakalifuate agano lake na wabaki kuwa watu wake. La sivyo, nabii aliwapa pia hatari ya kuadhibiwa, hatari ijayo kutokana na kutokushika hilo agano. Kwa nabii alikuwa ni kinywa cha Mungu kwa watu, ni sauti ya Mungu kwa watu. Hiyo ni la kwanza. Kwa hiyo aliwaonya kwa yale wanayotenda kwa wakati huo na wakati wote. Ni mwonyaji mkuu. Pili, nabii sio mwonyaji tu, alifundisha, was a teacher. Anatoa miongozo, ni mwalimu. Kwa sababu yeye alihakikisha ana uhusiano wa karibu na Mungu. Huwezi kuwa nabii kama wewe huko karibu na Mungu. Wao walikuwa na ukaribu kuliko watu wote na Mungu. Ndio maana waliweza hata kuwaonya makuhani, waliwaonya wafalme, waliwaonya watu wowote wale waliokuwa wanajiita ni watu wa Mungu. Nabii was a person who stood up when everything seemed to be in the dark. Kwa hiyo yeye alikuwa ni mwanga kwa watu.
Nabii ni mwanga kwa watu, na kwa hiyo ni mwalimu, mwelekezi wa watu. Pia aliwatambulisha watu mpango wa Mungu, God's plan. Na aliweza kuwaambia watu mpango wa Mungu wao. Kwa hiyo aliweza kuwafunulia yale nia za Mungu, mpango wa Mungu. Matukio yanayotokea katika jamii waliweza kufafanulia watu mienendo ya Mungu, Mungu anavyowaelekeza. Kwa hiyo walikuwa walimu bora, na walimu ambao hawakuchukua kutoka mawazo yao wenyewe, bali waliyachota kwa Mungu. Ndio maana walikuwa karibu na Mungu. Ni kitu muhimu sana. They were the most intimate people with God. Hakuna watu wengine waliokuwa karibu na. Ndio watu waliwasikiliza. They had authority, divine authority. Kwa hiyo maelezo yao, mafundisho yao, maelekezo yao, makaripio yao, maonyo yao yalikuwa na nguvu ya kimungu, divine authority. Watu waliwaogopa, watu waliwafuata. Ndio maana waliitwa Ish Adonai, waliitwa Ish Elohim, mtu wa Mungu. Akija hapa, wanavyomuona si mtu, sio Ngowi au William, isipokuwa namuona ni mtu wa Mungu. Ndio ukisoma katika vitabu vya Wafalme kuanzia Samueli na kuendelea, walikuwa wanaita mtu wa Mungu, waliitwa mtu wa Mungu. Amefika hapa, nimekutana na mtu wa Mungu. Kwa hiyo walikuwa ni watu walikuwa na heshima ambayo haina kifani. Walikuwa ni watu ambao maisha yao yaliendana na mpango wa Mungu. Nabii ambaye haishi kadri Mungu anavyotaka sio nabii. Na wameonywa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, nabii ambaye ni muongo mtamtambua kwa matendo yake, mwenendo wake. Kwa hiyo nabii walikuwa ni watu wacha Mungu wa first class, ni mfano kwa watu, na maisha yao yalimtegemea Mungu. Ndio maana wengi hawakuwa na chochote duniani. Waliishi umaskini wa hali ya juu, ufukara. Waliishi mara nyingine wenyewe, mara nyingine walitupwa na jamii. Hawakutakiwa na jamii ambayo ilikuwa imetetereka. Even the king or kings and hata queens walitafuta kuwaua, kwa sababu watu hawa walikuwa na msimamo unaoendana na mapenzi ya Mungu na unapingana na mapenzi ya kibinadamu. Kwa hiyo kama walimu, kama watu wanaoonya, kama wanaofunua, wanaofafanua mapenzi ya Mungu wa watu wake, kama watu wanaowaambia yajayo mpango wa Mungu, hao watu walikuwa na influence kubwa. Yani influence, tuseme nini kwa Kiswahili? Ushawishi mkubwa kwa watu na jamii ya watu. Hata walikuwa wanaweza kukaripia mataifa mengine. Waamori wanawasema, wa Moabu wanawasema, wa Babyloni wanawasema wa Misri. Soma kitabu cha Isaya, utaona Yeremia. Haogopi ni taifa gani. Kwa hiyo walikuwa wanasema mapenzi na mpango wa Mungu kwa watu wote. Huyo ndio nabii. Lakini pia kama katika mpango wa Mungu kuna ahadi, anawakumbusha ahadi za Mungu. Anawakumbusha ahadi za Mungu. Na kwa hiyo mojawapo ya ahadi ni Masia anayekuja. Walitangaza mpango wa Mungu. Kwa hiyo pia kuna manabii waliotangaza ujio wa siku ya mwisho ulioambatana na ujio wa Masia. Tunaita the day of the Lord, siku ya Bwana.
hiyo pia ilikuwa inalandana na ujio wa Masia. Kwa hiyo kuna messianic mission in the prophetic duties. Wa manabii pia walitangaza juu ya ujio wa Masia, na si wote, ni wachache kadhaa walitangaza ujio wa Masia. Watu wajiandae, watu wajue Masia ni nani. Kwa hiyo sio manabii wote walitangaza umasia. Watu wanachanganya. Not all the prophets were talking about messianism. Sio wote, ni baadhi. Wakina Isaya, wakina Ezekieli, wakina Yeremia. Sio wote. Wakina Nathan wanazungumzia juu ya ujio wa Masia. Sio wote. Wakina Musa. Musa ni nabii mmoja wapo, natuambia sura ya 18 kitabu cha Kumbukumbu, nazungumzia juu ya ajaye, lakini anamuita ni nabii ajaye mkuu. Kwa hiyo swala la umasia sio moja kwa moja umefungamana na unabii. Unabii ulikuwa mpana zaidi, ulihusisha mambo mengi zaidi kuliko tu wazo la umasia na ya ujio wa Masia. Kwa hiyo huyu anayeuliza ali narrow down, alishusha ule upana, alipunguza ule upana wa kazi ya nabii. Nabii sio tu anayetangaza ujio wa Masia. Nabii alikuwa anahusu maisha ya watu, Mungu na watu wake. Kwa hiyo alikuwa na kazi kubwa zaidi, sio tu ya kusema yajayo, ila anazungumzia yaliyopita, makosa waliofanya, anayasema wanayofanya na mipango yao ambayo pengine yanaendana kinyume na mpango wa Mungu. Nabii alisimama na kuwakaripia na kuyasema, kuyaonya, na pia aliwaambia matokeo ya yale wanayofanya, hatima yao kama wanaishi katika maisha wanayoishi yasiyoendana na agano walilokuwa nalo na Mungu. Nabii alisimama na kuwaambia, msipotubu mtangamia, mtakwenda utumwani Babeli. Lakini pia huko Babeli aliwapa matumaini ya ukombozi. Mungu haadhibu tu. Mungu daima anapotoa maonyo, anapotoa adhabu, anaweka mwanya wa matumaini. Kwa Mungu sio adhabu tu, na adhabu lengo lake ni kurekebisha watu wake ili awarudishe kwake daima. Nabii sio mtu anayekuja tu with threats. Na ukiona mtu anayehubiri tu mambo ya kutisha, ya adhabu, ya moto, ya mahangaiko na mateso, sio nabii kamili, na kitu si sawa. Nabii pia anatoa mwanya kwamba at the end of the road kuna mwanga. Mkifanya hivi, Mungu atarudi kwenu. Mungu atawarudisha kutoka Babeli. Mungu ataleta mbegu mpya. Mungu atachipua tena shina jipya. Kwa hiyo nabii sio mtu anayesema tu negatives, mambo yaliyo hasi tu. Pia anatoa habari njema. Ndio mjue hivyo. Na kwa hiyo manabii sio wa agano jipya, wa agano la kale tu. Wako manabii wa agano jipya, kwa sababu sisi ni Israeli mpya, taifa jipya la Israeli. Tuna agano jipya lililoratibishwa katika kifo, katika damu ya Yesu Kristo, na ndio agano alilofanya Yesu kwenye karamu ya mwisho na likaratibiwa pale msalabani Kalvari. Hiyo ni agano jipya.
Ni taifa jipya la Mungu, taifa lililowekwa katika misingi tofauti kidogo na mataifa wote, Mungu wote, sio watu kabila fulani tu au taifa fulani. Sasa manabii wako, manabii wa Kikristo, manabii wa Kikristo wapo, hawatabiri ujio wa mwokozi mwingine, ila wanatabiri na wanasema juu ya ujio wa Yesu Kristo, ujio wa pili wa Yesu Kristo. Paruzia naita ujio wa pili wa Yesu Kristo. Manabii hawa walijitokeza wakati wa kanisa la mwanzo, the early church, the primitive church. They had prophets among them, na walirekebisha yale ambayo ni makosa. Sasa Wakristo ni binadamu waliokosa pia, na kwa hiyo manabii wa Kikristo walijitokeza na Mungu aliwaita na kuwatuma. Walikuwa tofauti na wale wa Agano la Kale. Wao walikushajua kwamba agano limetimia lile la kale. Sasa utimilifu wa Agano la Kale limetimia katika Kristo Yesu, lakini tunaitwa sisi sasa kuishi maisha mapya katika Kristo, na kama hatuyaishi, wao walionya waumini wanapotetereka, walionya. Walipoenda kwenye njia isiyo sahihi, walionywa kufuata njia mpya aliyoanza Yesu. Imani Katoliki, imani ya Kristo iliitwa njia mpya, new way, the new way. Kwa hiyo wao walituonyesha njia, waliturudisha tulipoenda njia nyingine, na mpaka leo Mungu anawainua watu kwa karama ya Roho Mtakatifu kutuonyesha njia, namna ya kumfuata Yesu Kristo, njia yetu, uzima wetu na ukweli wetu. Kwa hiyo manabii wapo katika Agano Jipya, tunawasoma. Ukisoma katika karama za Roho Mtakatifu, ukianza na barua kwa Korinto ya kwanza, Korinto sura ya 12, utakuta Paulo anazungumzia juu ya manabii. Ukisoma sasa, ninasema Korinto ya kwanza, Korinto wa kwanza sura ya 12, anazungumzia manabii. Sasa huyu anazungumzia manabii wa nini tena? Ndio hao, kazi yao nimeshaisema. Aya sura ya 12 aya 10 kwa mfano. Naomba kama mwenye Biblia asome. Hapa haona Biblia tena. Na mzee mmoja alikuwa na Biblia hapa nyuma. Enjoy hii. Sasa hapa mpaka nifunue ya kwangu ya Kiswahili. Yes, soma. Mwambie mimi sikuelewi unasema nini. Mimi? Sasa wewe unanipa mzigo gani hapa? Sawa, mimi nitasoma tu. Kumbe sasa wewe unanifanya nisishirikishe watu wengine. Sawa, mimi nitasoma hii sura ya 12, Korinto sura ya 12, Korinto ya kwanza sura ya 12 aya ya 10 pale. Anasema, nitasoma hapa. Nitasoma kuanzia hapa mwanzo. Vipaji vya Roho ni mbalimbali, lakini Roho ni mmoja. Huduma mbalimbali, lakini Bwana ni mmoja. Matendo
matendo ni mbalimbali, lakini Mungu ni mmoja atendaye yote katika wote. Kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa manufaa ya wote. Basi mmoja hupewa na Roho neno la hekima, na mwingine neno la elimu, kama Roho huyo huyo anavyopenda. Tena mwingine hupewa imani katika Roho huyo huyo, na mwingine kipaji cha uponyaji, cha kuponya wagonjwa katika Roho huyo huyo, na mwingine kipaji cha kufanya miujiza, na mwingine unabii. Aya ya 10. Na mwingine unabii, mwingine kupambana na vipaji vya Roho, mwingine kupambanua vipaji vya Roho, mwingine kusema kwa lugha za kiroho, na mwingine kufafanua lugha hizo. Lakini Roho ni huyo huyo mmoja anayetenda hayo yote, akimgawia kila mmoja majaliwa kama anavyopenda. Hiyo ni Wakorintho. Na kwa hiyo kanisa lilitambua roho ya unabii, kipaji cha unabii kati yao, na si swala la manabii wa Agano la Kale. Ni katika kanisa kuna roho ya unabii, na hiyo roho ya unabii tunaupata siku ya ubatizo. Katika ubatizo tumeambiwa sisi tunakuwa ni makuhani, tunakuwa wafalme, na tunakuwa manabii. Katika ubatizo, all Christians who are baptized are made to be kings, priests and prophets. Kwa hiyo wewe kwa asili yako kama Mkristo ni nabii na una kazi ya unabii. Wewe kwa asili yako, na nimeshaeleza kazi ya nabii na nabii anavyokuwa. Na kwa hiyo tunapaswa kuwa karibu sana na Mungu kama nabii wale walioitwa mtu wa Mungu. Ish Adonai, Ish Elohim. Unapaswa kuwa hivyo hivyo ili ujue mpango wa Mungu ni upi. Ukishaona hujui mpango wa Mungu, umeshapoteza ile hadhi ya unabii ambayo ipo ndani ya ubatizo wako. Umeipokea siku ya ubatizo. Huna interest na mapenzi ya Mungu. Huna interest ya kutunza zile tunu za Kikristo. Badala yake unaharibu, umeshaharibu ile roho ya Mungu. Nabii anatafuta mapenzi ya Mungu kwa watu wake, na ni wajibu wa kila mbatizwa. Awe wazazi, mzazi nabii nyumbani, mzazi yote yule. Lakini watoto pia. Na mtoto haogopi kumwambia mzee hapa, acha ulevi. Ameshafanya kazi ya unabii. Kumrudisha hata baba yake, namna ya kusema usiende ukamletea mtafaruku. Lakini nabii pia lazima angalie. Kuna namna ya kumweleza mzee. Sasa amekuwa mlevi mno, ameleta wanawake mno huko na huko, ameleta mambo mengine, ugomvi kila wakati. Sasa mtoto ana observe, anaona hapa baba anakosea. Awe mkweli na awe tayari kutetea mapenzi ya Mungu bila woga. Huyo ni mtoto, huyo nabii. Na baadaye baba atakuja kutafakari, hata mama anaona hii ni sauti ya Mungu. Nimesema is the mouthpiece of God. The prophet is the mouthpiece, ni mdomo wa Mungu, ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo mtoto anaweza kuwa, baba anaweza kuwa, mama anaweza kuwa, hata jirani yako. Na hiyo, kwa hiyo ukiona ufanye hivyo, mtu anafanya uhuni, anafanya mambo mabaya na usemi chochote, you have lost your dignity as a prophet. Christian prophecy or prophetism ni hiyo. Mtu ambaye anatafuta mapenzi ya Mungu na kuyaeneza na kuyahimiza katika jamii. Huo ni nabii.
sio wale wa kujitangaza. Christian prophecy or prophetism is even deeper, to live it, kuishi kama nabii, kutafuta mapenzi ya Mungu, kumtafuta Mungu, kuwa karibu na Mungu na kutokuwa mwoga kusema yale ya Mungu, ujasiri wa kusema ukweli, ujasiri wa kutangaza bila woga. Huyo nabii. Na maana wengi wao wamekufa kama Yohana Mbatizaji, kama Kristo mwenyewe. Kwa hiyo karama ya unabii ni sehemu ya Ukristo, na kwa hiyo mtu asiseme Kristo ameshakuja. Manabii wa nini? Manabii sio tu kutabiri yajayo kama wanavyofanya sasa hivi. Kesho mvua itanyesha. Huyo ni namwita ni soothsayer, watu ambao ni wanaotabiri. Sio unabii, kazi yake sio tabiri. Anaweza kusema yajayo, lakini pia anahusika hasa na maisha ya sasa. Kwa hiyo tunakuta manabii na wametajwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume aya ya 13. Sura ya 13 sema Kiswahili. Sura ya 13 Matendo ya Mitume. Tunajisoma pale. Matendo ya Mitume. Sura ya 13. Mwanzoni kabisa mwa kazi ya Paulo. Paulo anaanza kucharuka huko. Anasema hivi: katika kanisa la Antiokia kulikuwa na manabii. Hiyo ni sura ya 13 aya ya kwanza. Katika kanisa la Antiokia kulikuwa na manabii na walimu kama Barnaba, Simeoni ambaye alikuwa anaitwa Nigeri, na Lucio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa amelelewa pamoja na mfalme Herode, na Sauli. Paulo. They were prophets and teachers. Kwa hiyo huyo ndugu ambaye ameuliza swali hilo ni kwamba labda hajasoma sehemu hizi. Manabii na nimezungumzia mwanzoni namna injili zilivyoandikwa, wale ambao wanafuata mafundisho yetu na wale waliosoma katika huko seminari, elimu ya juu, wanajua kwamba injili zilipitia kwa manabii pia. Wanaitwa itinerant prophets. Manabii ambao walikuwa wanazunguka katika kila kanisa, na makanisa hayakuwa kama tulivyo nayo sasa, yalikuwa makanisa ya nyumbani, house churches, na walikuwa wanapita katika makanisa hayo wakati wa ibada, wanawasahihisha walipopotoka. Na hii imesaidia sana kuunda kitu tunaita Jesus tradition, yaani mapokeo ya Kristo. Yesu ni nani? Hao manabii walioitwa itinerant prophets, early church itinerant prophets, walikuwa kazi yao ni kusahihisha juu ya historia, juu ya mapokeo ya imani juu ya Yesu. Walikuwa wanasahihisha labda wakati watu wanakosea kusema Yesu alisema nini, misemo ya Yesu, au mifano, parables. Wanasikia mmoja anaeleza Yesu alisema hivi, na yeye anasema hapana, mimi nilikuwepo, Yesu hakusema hivyo, alisema hivi na hivi na hivi. Umesikia? Kazi yao ilikuwa kupita kusahihisha mafundisho waliopewa na mitume. Wengine walianza kuyapotosha. Kazi ya hao prophets ilikuwa kusahihisha na kuweka sawa yale mafundisho, na watu wakayashika, kwa sababu waliaminika sana kutokana na ukaribu wao na Yesu Kristo, ukaribu wao na mitume, ukaribu wao na wale waliomfuata Yesu kwa ukaribu, na walipata taa ya Roho Mtakatifu kwa namna ya pekee, hawa manabii wa kanisa.
waliokuwa wanazunguka makanisa mbalimbali, sio parokiani, isipokuwa kwenye house churches, walizunguka wakisikia huko, mbona wanatuambia Yesu alitembea angani? Wapi? Kaambiwa kule Chalinze kuna kanisa pale, nienda pale wakasema Yesu alikuwa anaelea angani. Wao wanakwenda wanasikiliza, wanasimama, wanasema hapana, Yesu hakuwahi mai hata siku moja kutembea angani na kupaa kama. Hapana, msilete maneno yenu, msiongeze hadithi za nje na za kipagani tafadhali. Yesu alitembea kama sisi, tena alikuwa anavaa sandali zilikuwa kama za kwangu, tena alikula kama sisi. Wanasema Yesu akula, Yesu akwenda chooni. Hapana, alikuwa mwanadamu kama mimi, ingawa hatuwezi kutrace wapi choo yake ilikuwa, lakini aliishi kama sisi. You see, so these were very important. Mungu, Roho Mtakatifu aliwainua watu hawa kwa namna yake. Mungu ana mpango yake. Kama hawakuwepo hawa, kanisa lingewezekana, lingevurugika kwa hadithi na simulizi za kipagani zilizokuwa nyingi, hasa kutoka kwa Wagiriki. Zilikuwa nyingi ajabu. I tell you, haingewezekana. Na ndio maana tuna injili nyingi ambazo zilikataliwa, na watu waliwezesha kanisa kujisafisha na kuweza kuunda Jesus tradition ambayo haikuvunjika tena, na hata kuunda yale mafundisho ya mitume yakabaki msingi imara. Ni hawa itinerant prophets, hawa ambao manabii. Kwa hiyo manabii tangu awali ni hawa ambao anazungumzia Luka katika hii sura ya 13 Matendo ya Mitume. Anazungumzia walikuwepo, na kazi yao ilikuwa hiyo, kusahihisha, kuwaonyesha watu ukweli uko wapi. Anasema Yesu bana alikufa asubuhi, alafu saa 6 akaonekana. Hakuna kitu namna hiyo, because they had stories, many stories. You can imagine, even today if you were to tell a story about glory liloungua hapo, many will come up with strange stories. I say driver alionekana angani ameelea. Sasa wapi tena? So this was prone to happen. It's natural. So they worked very hard. Walikuwa wanatembea sawa sawa na mitume wenyewe. Mtume mmoja ambaye alikuwa anakaa Efeso, mwingine anakaa Antiokia, mwingine alikaa Yerusalemu, mwingine alikwenda Misri, mwingine alikwenda India. They couldn't do that job. But wale manabii walizunguka kila mahali, na hiyo wamesaidia sana kuwa na injili tulionayo ambayo ni safi, ambayo imekita katika ukweli wa maisha ya Yesu hapa duniani, na maneno yake, mafundisho yake hayakutetereka. Kwa hiyo the prophets hata leo tunawahitaji, wakao watu ambao wanasema ukweli, wasioongeza makando kando yao. Lakini tunaambiwa na manabii, mitume wenyewe, hawa lazima wachambuliwe, wafafanuliwe, wawekwe kitimoto na imani Katoliki. Wakristo wenyewe wachambue, huyu ni mkweli au ni Mungu. Hii tunaita discernment. Discernment of true prophets must take place within the church. Kanisa linaweza kumwambia wewe sio nabii, wewe unafundisha mambo yako, kama waliomkaripia Paulo, walioitwa, tunajua waliitwa Hebrew prophets, Hebrew preachers, Judaizers. Wale walikuwa wanakuja wanasema ukitaka kuokoka lazima uwe ushike kanuni za Kiyahudi, ushike sheria za Kiyahudi, utawaze kama wao. No, this itinerant prophet said no, and Paul was with them. Paulo alikuwa pamoja nao. Tunaambiwa hapa Paulo aliwaambia hapana, hawa watu wa mataifa mnawaambia waishi maisha ya Kiyahudi, mbona nyinyi mmeshindwa hata kuyaishi basi? Kwa nini Yesu alikufa? Kwa sababu mlishindwa kuishi ile agano lenu, hamkushika sheria.
Sasa mnawaongezea masheria ya nini? Na mpaka wakafanya ile mtaguso wa kwanza pale Yerusalemu. Ni kwa sababu hiyo mwaka 49 walifanya mtaguso wa kwanza, na Paulo alihudhuria na Petro na wengine. Kwa sababu hii hawa manabii walikuwepo, walikuwa wajafa wote, bado walikuwa hai wengi tu. Kwa hiyo walikuja na kusikiliza na kuendorse, kuthibitisha kwamba uamuzi wa Petro na mitume wote wale pillars walichoamua, hawana sababu ya kushika sheria za Kiyahudi. Hawa wanamwamini Kristo na wajiepushe na yale mambo ambayo ni mabaya hata kwa wapagani, waachane nayo. Lakini inawatosha wao kushika amri za Mungu, inawatosha wao kushika mafundisho ya Yesu, inatosha wao kuishi katika upendo na kadhalika. Kwa hiyo manabii walikuwepo na wataendelea kuwepo, watu ambao wataturudisha katika ukweli wa neno la Mungu, ukweli wa Injili, ukweli wa mafundisho ya Kristo, ukweli wa mafundisho ya kanisa. Wataturudisha hao, tunawahitaji, na tukiwakosa, kanisa limeachwa na Mungu, ametuacha. Kuna wakati adhabu kubwa imesema ni kukauka kwa neno la Mungu, ni adhabu kuu ya Mungu. Anapowaacha, hamtakuwa na nabii, hamtakuwa na kuhani, hamtakuwa na chochote. Hapo ndio Mungu amewaacha, na Wayahudi walipitia hayo kabla ya kwenda Babeli. Sasa ndugu zangu, hilo nilitaka kulisema kwa wale ambao wanadhani manabii ni watu wa kusema mambo yajayo, kutueleza mvua itakuja kesho. No, sio main task of a prophet. No, that is, ukishaanza kutafuta kuwadanganya watu kwa kuwaeleza mambo wasiojua ili uonekane a little bit of a novelty, unaonekana mtu unasema mambo mapya, wewe una mawazo mapya. Kuna watu ambao they are fond of that, always seeking exciting news. The first tell them. Kuna mmoja alikuwa hivyo, tukamwambia siku moja, akaondoka pale alipokuwa, anambia wewe kila saa unatafuta, ukipata habari tu ni wa kwanza kwenda kusema kwa watu. Hujasikia? Mimi nimesikia. Wewe kumbe wewe uko nyuma, wewe hujasikia. Kuna watu wa namna hiyo, visabithabina, wanapenda sana kusema habari, wa kwanza kusema. Hujasikia mtu, kumbe hapa tulishawaambia ndugu fulani, padri fulani amefariki. Mmoja amesikia habari mbaya huko, akaja kutuambia hapa zamani kidogo. Hapa tukahangaika sana. Tena ni ndugu wa muhimu sana. Unasemaje? Amefariki. Sasa mkubwa wa nyumba sikuwa mimi, wakati alikuwa kabla ya mimi, sijawa mkubwa wa nyumba hapo wakati ule. Alikuwepo ndugu mmoja, akaja hapa asema, jamani, kesho tutakuwa na misa ya requiem, yani marehemu ndugu fulani amefariki. Watu akapiga jamaa, wanamuuliza sasa huko anakokaa, sitaki kusema details. Anaitika yeye. You see? Yes, it is true. I'm telling the truth. Na ningesema mambo mengi mngecheka mno, lakini ni embarrassment. Na kweli, kwa sababu ni guardian amesema, mkubwa wa nyumba amesema, watu wakati mimi nilikuwa hapa nikasema misa. Was tuna Mungu pokea roho yake. Mtu anakula ugali kule, ifika saa 6 habari zikaja, jamaa yuko mzima na chapa kazi. Wote walinywewa tukao wadogo kama ngumi. Sababu gani? Sababu kuna watu ambao hata hajaelewa sawasawa kitu ameshatangaza. Tabia mbaya sana. Ni tabia sio ya kitawa. Watawa ni watu ambao ni reserve. Try to maintain reservation. Hiyo ni ukumavu. Mdomo unatangulia kichwa. Sasa brain iko chini ya mdomo. Brain iko juu. Sasa mdomo huo wa mwisho kusema.
You should be the last to say. Usiwe na mtu unayeshabiki wa kutoa habari mpya, kitu kipya. Mjasikia kitu fulani wamepindua nchi. Unajua kuna mmoja ndugu yule, nikamwambia hiyo tabia uache. Tena mkubwa kabisa huyo mtu ameshafariki, Mungu amrehemu. Lakini alikuwa ni mtu ambaye anakuja kwangu, hujasikia? Uko wapi wewe? Najisikia kweli sijasikia. Alafu nikitoka nikizunguka huko au nikienda shuleni narudi, naambiwa ile ilikuwa simulizi la Abunuwasi, hakuna kitu chochote. Nikamwambia hii tabia ya kurukia mambo kujaelewa ili uonekane unajua zaidi, unajua kuliko ngovi, ni sawa. Mimi sijui yote, lakini ni hekima kufunga mdomo. Hata ukisikia kitu kichunguze kwanza kabla hujaenda kueneza. Unasikia mtu fulani amelewa, mtu fulani amekamatwa ugoni huko, wote wazima, umekamatwa ugoni, unaenda kueleza na kuharibu jina la mtu. Hapo unasikia sio yeye bwana. Umeshawaambia watu 20, sio yeye bwana, ni mtu mwingine, kuna jamaa fulani hapo. Umeshasema Ngowi amekamatwa huko, yuko polisi. Alafu nasikia Ngowi anafundisha kule community. Sasa wewe utaeleza nini? Sasa manabii sio watu wa namna hiyo, sio watu wanaotaka kuwa showy, watu ambao ni wanataka kujionyesha. Hapana. Ndio maana manabii waliretreat, walikaa kwenye mapango, walijificha. Hata ikionekana watu wanauliza umekuja kwa shari au kwa wema. You can imagine, unaingia mahali wazao, kwani amekuja na nini? Ukifikia hapo, wewe baba unapigana watoto huko nyumbani, mtoto anakupiga ngumi na unampiga ngumi, you lose your dignity. Baba anapaswa kuwa mtu wa mwisho, sio unagombana na mama na mtoto ndani wanashikana mashati. Nani atakasema sasa neno la mwisho? Asikia friend anacheza rafiki yangu, ni manake baba ni neno la mwisho, na kwa hiyo anakaa mbali. Na ndio maana wazee wetu hata akifika nyumbani, nawaambia kabisa, na nimejifunza kwa baba yangu kabisa, akiwa anaingia kwenye nyumba kwetu, tuna kinjia kinachoingia nyumbani, anaanza kupiga mluzi. Unajua jamani. Kwa hiyo kama mambo yako sawa sawa, yanapangwa pale, na mama kama hakuvaa vizuri anajitayarisha vizuri, kwa sababu kichwa cha nyumba kimefika. Anacheki mambo, mbuzi wametolewa kwenye zizi kule, mmeshafanya nini? Kumbe we William, kwa nini ukukatia mbuzi leo? Kofi moja. Yes, ni last word. Na mambo yanakuwa sawa sawa, na watoto wanakuwa na uhakika wa usalama kwamba amekuja mwenye nyumba. Sasa wewe unagombana na watoto. Kwetu ni mwiko kuingia kwenye sehemu fulani, kuna section katika nyumba za kina mama kimoja, wewe uko kule. Sasa au kwenda kwenye jiko unaota moto na watoto, miguu nao umeweka juu kwa sababu kuna baridi. Sasa watu wengine unoke hamba miguu inaungua na wata na magamba. Baba ukiwa na hiyo tabia mbaya, kwa hiyo unasikia fitina, visengenyo, maneno yasiyofaa haya kuhusu wewe. You should be the last one to hear those things, and then you weigh them down. Nasema hii kweli inawezekana? Unachunguza kabla hujashiriki hiyo. Wakina mama waache wazungumze maisha yao. You should not interfere. Wao hata anakuja kukuambia baadaye, mume wangu najua hivi na hivi. Kweli? Kweli. Na mama hasemi, baba hasemi kwa nini kuniambia? Kwa sababu mama ni wa kwanza kupata habari hizo. Wanapepeta sana. Nani kweli wana nafasi hiyo, because they know anaye control habari hizi ni mababa. Sasa
tujue ndugu, manabii sio watu wa maneno mengi, vijiwe. Huwa nachukia sana vijiwe huko na ndugu. Anacheka mpaka kodi napiga kama tarumbeta. Amecheka. That's normal. There's something it tells you about the person. The way you laugh, the way you speak. It tells you a lot about your character. Nawaambia ni wazi kabisa wale wa seminari. Msifikiri kwamba hatuoni, unajambua huyu sio material. Manabii ni watu ambao walikuwa wanakaa kwenye sehemu ambazo sio easily accessible. Huwezi kuwafuata ovyo. Lazima ujitafakari, naenda kumpigia. Na akitokeza analeta habari yake. Kuna jambo. Ndio maana Samueli alipoonekana mjini wakati anapokwenda kumpaka mafuta Daudi, walimuuliza, mzee, umekuja kwa shari au vipi? Akasema hapana, nimekuja kutolea sadaka. Aficha ile Mungu alimwambia aseme hivi, kwamba anaenda kutolea sadaka, anaenda kwa Yese kushirikiana nao kutolea sadaka. Na bila shaka alikuwa na kambuzi. Kwa hiyo wakaona kweli nabii, kwani anaenda kwa Yese? Lakini those remained intimate questions, but he tried to give the reasons why he should be around in city. Sasa wewe kila mahali, wewe mseminari, nasema wazi, wewe unategemea kuwa nabii kwenye kucheza matebo nini, mapulu. Ndio maana mmoja tumemuondoa hapa. Na waambieni wazi, mwambie anaenda una wiki. Wewe una dakika 5 yuko kule kwenye maduka, unafanya nini? Unaduka kule. Kaa ndani. Tafakari. Kuja hapa kanisani. Kaa in silence. And I tell you, will not leave empty. Utatoka hapa, ukikaa hapa dakika 10, utatoka empty. Yoyo. Kwa hiyo unabii na ndugu aliyeuliza swali nimemjibu kwa kina ili tufaidike na sisi wenyewe. Swali la pili ambalo nimeulizwa ni kuhusu mashemasi, na nadhani nilitoka kwa Datus, na naomba kama ananisikia au atasikia awe hivyo. Ndio dada. Agano la mwisho kutoka Agano la Kale. Sasa hao ni manabii wa Kikristo ambao sio wa kweli. Kuna mafeki. Hata Agano la Kale walikuwa manabii wa uongo. Sikwenda huko kufafanua yote, lakini ningeongelea unabii ambapo hata kitabu kilichoandika on prophetism, that says the Lord, kina kila kitu kuhusu manabii wa uongo na ni watu wa namna gani, na hata wameonywa katika kitabu cha Kumbukumbu na Musa. Kwa hiyo kuna manabii wa uongo na tumeambiwa tujihami na manabii hao. Wapo. Lakini kuna manabii wa ukweli, na hao wa ukweli wanajitokeza mara chache sana kuwasikia. Na yeye hawezi kujiita nabii. Hawajiiti nabii. Wanakaa. Wewe ndio utamuita nabii. Wewe unayemsikia unasema hii ujumbe huu kutoka kwa Mungu kabisa. Huyu mtu ni nabii. And then it goes on. It diffuses in the community. Hata watu wanamuita huyu mtu ana roho ya nabii. Anasema anatuonyesha njia hii. Lakini sio utoke huko kwenye mbariko kule kwenye jikoni kule kwenye supu ya kitimoto unakuja kutuambia mimi nabii Isaya. Wewe jiite nabii fulani mwenyewe. Kama unajiita mwenyewe nabii, atafunuliwa na Mungu mwenyewe. Msikilize nabii wangu. Kwa hiyo
Hao wanaojitangaza kwa kweli sio manabii. Nabii hajitangazi. Mimi nimesikiliza sema, kweli watu mbona wasomi neno la Mungu sawa? Hakuna nabii anayejiita, hakuna anayepewa hadhi hiyo. Hakuna mtu anayejiita kuhani. Huwezi kujiita. Imeandikwa kitabu cha Waebrania sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 4, ya 5 au ya 10 pale. Anasema mtu hadhi hii haiwezi kuchukuliwa na mtu mwenyewe. Unapewa. Ni waumini kanisa lina hadhi hiyo. Sije kujiita wewe mimi ni kuhani. Kuhani Andrea wa makuhani wanajiita. Mimi ni mtume na mtume sio wanajiita mitume. Hadhi hizo hujipei mwenyewe, hujipi mwenyewe. Unapewa na Mungu na kanisa lake. Usijipe hadhi ambayo huna mamlaka nayo. It's too big for you. Why would you call yourself? Unaweza kujiita mimi ni mfalme. Mfalme wa nini? Wa nchi? You can call yourself a king, but a king over who? Kwa hiyo tukwepe hayo, na watu hawa muwapuuzi, kwa sababu sio manabii wa kweli. There's something sinister behind that. When you see somebody is so corrupt as to call himself a king, a prophet, a priest, a high priest, a prophet, and an apostle, how dare you? Wanachezea mambo hayo, yatawarudia. Mimi ninavyosema nakaa kimya, lakini najua Mungu hakai kimya. Hakai kimya. Hao watu they end up in a miserable way. Tena kwa aibu kubwa sana. Wengi wao wanapata aibu kubwa. Mtawasikia huko na baadaye. And they disappear. Wanadisappear na makanisa yao, watu wanakuwa frustrated. Hata wanaweza kupigana wenyewe. Na it has happened. Basi ninaenda swali hili lingine. Asante sana kwa kusikiliza hilo.